Naanza hapa, nitamalizia hapa hapa. 21 kilometers, 10 kilometers, naanza hapa, namalizia hapa. Those who are going for 21 kilometers, you start here, and you, this is your end point to be here. The same place where you start. Am I clear? Thank you. And the 10 kilometers, you start here, but those for 5 kilometers, we have another arc where you will end there, which you will see. Mpaka mnamona ito Tigo Zantel Marathon, kuna ZRB, kuna Just Fit, ambao kama mnamona viongozi wengine wanapongana ni watakana Just Fit, ambao mtuwezesha. Na talk over, tuanze mbio sasa. Asante, nitaanza na sekandi hawa, tutaanza na sekandi, sio kwa hesabu moja. Nitakapofika bado sekandi moja mheshimiwa atapiga. Sekandi saba. Sekandi tano. 5 seconds. 4. 4. Sekandi 3. 3. Sekandi 2. 2 seconds. Tayari mheshimiwa. Asante sana, asante sana. Kilometa 21 ndio hao wameshaondoka. Wameshaondoka mbio kweli kweli. Kama mnavyowaona hao wanaenda kilometa 21 au nusu marathon. 10 kilometers. 10 kilometers. Kama nasema wadhamini wetu wakubwa ni Tigo Zantel. Tigo Zantel ni band sponsors. Kuna Just Fit, kuna ZRB, kuna College of Health ambao pia wako mstari wa mbele katika udhamini. Wakati 10 kilometers inaondoka, 5 kilometers kama nasema tuna category mbili, wale ambao wanakwenda na kiongozi na wale ambao wanatafuta zile fedha. 21 kilometers, 2.5. Na pia yeye na mwenzake tunaona katika moja wa timu kubwa kwa siku tatu. Zora bia 10 sio. Kuna sana nini 10 kilometers. Okay, asante sana DJ, asante sana DJ mheshimiwa. Ndio hizi kilomita ni kwamba naye wanariadha wetu wa taifa na kimataifa wanaotuwakilisha taifa letu la Tanzania mashindano mbalimbali wako hapa kwenye mashindano haya ya Zanzibar International Marathon kwa siku ya leo. Bado sekandi 30. Mheshimiwa 15. Sekandi 10. 10 kilometers. Sekandi 5. Mr. Faruku. Sekandi 2. 2 seconds. Tuendele. Here we go. Asante sana, asante sana. Tayari wamesha anza kilometa 10. Hawa nao ni wale ambao wanapita kwenye barabara au mitaa mbalimbali ya kuanzia hapa Ngome Kongwe au Forodhani na kuzunguka na kurudi hapa hapa, mbio zote zinarudi hapa. Hii ni furaha iliyoje. Kilomita 5, kilomita 5. Okay, asante, asante. Kama wako tayari basi, tusikilizane, tunahitaji ukimya. Okay. Tunaanza na 5. Tunashuka chini, ikifika 1 hautaisikia hiyo 1. Ni basi sola itapigwa. Asante. Tunaomba wazi. Okay. 5. 4. 3. 2. 2. Go. Okay, asante sana. Haya, haya. Sasa zinakuja zile 5 kilomita na mheshimiwa Simai Hamza. Mheshimiwa Simai, usipande gari bwana. Sisi kuna sisi tutahesabu 5, tukifika 1 mheshimiwa tunaondoka kwa sababu basola tushakunyang'anya. Kwa hivyo tukifika 1 tunaondoka. Tuko tayari. Okay, mheshimiwa Hamza Simoni namuona sasa. Soraga, mheshimiwa Simai Bandari DJ yupo na Alhaji yupo hapa. Asnu tunaanza
Ah, mheshimiwa mwakilishi wa Mwera yupo vile vile. 5, 4, 3, 2, 1, go. Kofi kidogo. Yeah. Sio yeye mamba, sio kopenya. There we go. Okay, those are good. Nyosha mikono mbele. Okay, wakati wowote mshindi wa kwanza ataingia hapa. Wakati wowote naona pikipiki kwa mbali kabisa iliyokuwa inaongoza mbio mheshimiwa anaoingia sasa ni mshindi wa kwanza wa kilomita 21 anaingia wakati wowote hapa. Ndio. Tunaomba kidogo kumalizia inakuaga kwa kasi sana kwa kilomita 21 hizi. Kwa heshima na taadhima mheshimiwa, sasa unaweza ukaangalia vizuri anaoingia kilomita 21 kwa mbali kabisa naliona gari la kutunza saa liko mbele sasa yuko kijana hapo anakuja kwa kasi kabisa. Bila shaka huyu kijana anatokea Kenya. Huyu anatoka Kenya. Asante sana. Haya, anafuata si mwingine bali ni Francis.